kama niliacha siasa, mtu akuja haribu ile kazi sababu kwa mtu malaanga. Na wazungu, wazungu wako hapa tayari. Kimuno loke kiuge kusu wana kerea kwenye wana kwa nini ya juu ya mazimara. Nyo wazungu mnatoka hapa. Nyo wazungu mnatoka hapa. Kwa hile wa hile, hapa nyo nilisimama, hapa dika. Nikambia jirani yangu hapa Katoro na hiko Uhuru Kenyatta. Jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mrevi. Nikatimu za kwa nina. Mwani wa Matangi, na mrembo wetu wa Dika Aris, na mjai wa Njoroge, na watu wa Dika Amjango. Mwani yega? Kaili mwega? Kaili siyole? Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya heshima ya huku mjani. Nataka kuambia mjai ni kama mjani. Vila mjui, siku moja, Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii tuko anapata kuzi juu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangole Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huyo mama. Na huyo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ndugu yangu. Kama ndugu yangu. Ada malai gua kai itu punya dua buih, kai dua ya dalam mau domong, mau asal di dalam mulai. Nabi ya aku syukur, kau bila umesi mama nasi. Kudoka wakat kuliah saya di dalam tangan yang musik, kudir hehe oleh wati galeria oleh rumah. Oi kali aku, oi umesi ya, kalau kami nado itu, kono kita kono hehe oleh. Kudir kilo kayak ngamu itu dah wati loh. Aku menyati, kuya muda, aduh itu, asal di sana mulai. Alam ini seme ini di mana kasias, kasianku di kasi, bila kasi dia dia tu presiden, tak presiden tu amanin patia, dia kujenga ujungnya. Ada jangan di kau kau Malaysia, di kakata sebalian, di kuja apa kujiana namu igai. Nadi seme, wakati nasibuka ini dunia. Hili taa kuwakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Kenya. Na wazungu wako tayari kukuja hapa. Wachina wako tayari. Waarabu wako tayari. Wahindi wako tayari. Na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Lakini mimi nasikia vibaya. Hata kama niliokoka. Hata kama niliacha siasa. Mtu akuja haribu ile kazi. Sababu kwa mtu malaanga. Wewe unafikiria na sinafikiria namna gani? Wakati niko huko nje, naongea na wazungu. Wazungu wako hapa tayari. Kimuno loke kiuge kusu hata kerea kwenye wana kwa nini ya juu ya mazimara. Sababu Kwa hivyo na wale wengine uko bunge, umesema mko tayari kuongea na huyu mtu. Akuje pole pole. Lakini kutuuzia woga. Sikeka nenda miaka rudi. Hapana hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni hii yetu sisi hapa ya watu wa Mlima. Ajue akiharibu hii serikali ya watu wa Mlima. Sirigizi wako hapo.
simu najua kidiki yako hapo, simu nzuri yako hapo, simu amaletu wale zohome yako hapo, simu njuguna nungu yako hapo, simu oze skuli yako hapo, simu nebeka miyano yako hapo, simu ule mungilechi wa zaka lipule nakulu yako hapo. Hii serikali ni yetu ama siyo yetu? Simu mtu ni serikali yetu na haribu. Nimalize kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama, hapa Thika. Nikaambia jirani yangu hapa Katoro naitwa Uhuru Kenyatta. Jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mrembo. Nikasema itakuwa nina. Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa hapa Thika. Utajiaibisha bure. Wewe niambie, mtu ambaye ni Mkikuyu, ambaye anajua ajua sisi wa Kikuyu ni watu wa biashara. Na naongoza mambo ya kuharibu uchumi. Mwezesha tena kutoka ni mera. Nimoke kutoka ni mera. Nimoke kwa ole kwa dia ndo kia pia zana dia. Nimoke kwa ole kwa ota kama nyagera. Kina la mondo yoki. Nimwambie na tumekubaliana na mkubwa wangu hapa kijijini. Tutafanya mkutano pale Ishaweli. Sio Katondo, pale Ishaweli wiki ijayo kama asikii. Tumwambie tukiwa kwake nje. Tumulamani, wao nare, umeleke, umeleka, ne huo. Umezikatele huo huo. Umezikate mwele huo. Hei, kino na kere, tulapwa hikeleke, wetu woi. Tulapwa hikete yo, tulapwa hikete yo. Ne ule, kwa isha, ala, ne kate. Akali woi ono. Akala kemale isho mwa, akali woi ono. Wele huo ule. Kona hivyo kushu ya kwasi ya kwa tiko meyo. Kongu wa hivyo kwa hivyo na hali. Anda kisho kikaliwa. Lakini ndio tuko hapa kwa wakati huu, upende usipende, uzoee heshima mapema. Neguo yale. Neguo yale. Ndio tena mwingine hiyo. Na kwa mgeni wale ndio mmoja mmoja hii. Na wote wale ya ligi. Na ba. Mwingine ndio yangu. Mmemletea kitu kidogo. Kwa sababu hapo niacha amekuwa na mimi na nikimwalika amwalike deputy president anamletea shilingi milioni 1.